Tankaragera no idrite nende wina kaita ke na kinyairi darimenko atoni kindero chetu ntuko eruari ntuko ambere ndene ya mwari yoyo na irabange bedera bakiwa ntuko ya rongo kana Fools Day ende ndetero tukubangana itenende ichauma na ya moyara tukirito lito kindero chawero daimwe orobo eruari Yarato kudurania kirindato cia weru urataini mutujwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal na Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour kuma kiri kampuni ya New Palea Millers. Lea Premium, nurturing the world. Munini wa Rais Professor Kithure Kindiki ukinyadharakanithi akiwa aba kwenda kurea kari riundaracha ya nithi yambiririe na yomuingie kurwa kuyukia kura ya uri kwa kandi oringe bakura ore konekete antu bainge bagitura kya kuyukia kandi ya bata na yombunge ya kaunti ya Meru kuruke Musonda yokabanira namba bandethi ya Meru atokurata gichunchi kembere kyarono rwa mwanya ukiribwete dia bamatatu Oneto madidi ya orobo arene Maureen Kirimina ngeto Phineas imana nandeto chawero odaimo ikamberia da icho chongwa Munini wa Rais Professor Kithure Kindiki muthenya ywerwa na kinyete ni akaunti ya dharakanithi kendiunga ya Kingwentere Kindiki akiaria nthiririte mantu mwanya babangite kupwithia thirikari akioneka kwa kinyandara cha ya nithi kethire kibutha kwana kwina bilion mwanja chomebwithia na wete akari ahba kubangirwa ne kibutha kwana kwina bilion mwanja chomebwithia na wete akari ahba kubangirwa ne kuri wa kenda bedra bakebela na murandi yoyo idra nende yo kyambira kyankuru kinar menereti aregani bawa kiwa nende utikento baina kyo kyakunenkira Kenya Munini wa mutongoru wa mugongo Professor Kithure Kindiki mundi atindite gukuria na ndingo cia akaunti ya dharakanithi Kindiki enjirite igema riake barichia chera na kanwa kiri gicigo mbunge gechuke gamba ng'ombe araugite ndagachai ya nithi titumika kuringa chia cha mwaka wa 2027. Na mimi nauliza wale ambao wamezunguka hapa wakipigia sisi makelele, sijui daraja imechelewa, sijui daraja sijui imechukua muda gani, nenda bondikeria ntubeto hii daraja ya nithi. We are now counting weeks, if not days, tutajenga hii daraja. And in 2027, during the campaign, the Nithi Bridge is not going to be a campaign issue. Niseme. Kindiki augite kagita katorirwaria rwa mwingi ruthiete na mbere gutigira kariba mbariche mithero na muthambe bakunenkanira menda yago mathaa mariogo gutigira kwambiria kwa ndagacheno ya nithi kwambiria. We have 7 billion shillings ya kujenga Nithi Bridge, na nimeambia Mheshimiwa Kareke Mbiuki na viongozi pale, please speed up. We are negotiating with wale ambaye ardhi yao itachukuliwa na Nithi Bridge, watusaidie tupate ale access, tuanze kujenga daraja. Watalipwa na serikali kwa sababu barabara nyingi tukingojea mpaka compensation ifanywe, hiyo process itachelewesha hii daraja. Kiatho ni gavana Muthomi Njuki augite Gachagua atikoro aria abantu no ari kundenia kaunti ya dharakanithi kumania na ndiunga yekubya kiugaga Gachagua na chengire Kindiki muto yo kwegwa gechabare ugucenga tugura cyo kurumira barachuka demena tuge pole nonto na tukwenu no kwa urite igoroni na gukura ndo marogamira udani Liwaje milekera uko lyanto makubanda ndiye kwebanda makubanda make maibale mendita bakamuku oguruma nemenda gukwera tukweria na nemendo chobaga your excellency tukweria gacha gukurenge oje kameme agwete rieto riaku aina na wega kana umai
tukwenu bata kwethirwo karunga manarie akianga yuka menya tuthiakire tiga njuki ya atongoria bangi mwanya mwanya iba kurikia thoni giki kiripotera ndeto cia weru kuma gicigo mbunge gechuke gamba ng'ombe mbitagwa Martin Mugambi. Lakini kuna te abidha munene wa IBC Meru nwe William Ndung'u ugite kuma bai kwamberia wandikithia bwaringe kura ntuku yelendiru bandikithia aringe kura nkorokia ngiri 5 Meru ayuthi bakioneka kumira na wingi akeri ugite nende bai na tumachini ya na 65 na bai na wirigiro bakwandikithia aringe kura baba ingi nkoroki ya ukabere nontu nende ya Kenya ibona nitie wiru bakuyukia kura onne ntubara nende bwithirite kinyamu ingi ukiora kwa witoria kendo chandi kithia yaringi bakura ntukuijire akikurukite nyuma ya IBC kwambiriria mutaratara jwa kwandikithia antu babaingi uria kumbika Nandi County IBC returning officer William Ndung'u na nenkanirite ripoti ya wongereki bwa antu baria basiandikithitie. Taja tu siku ya kwanza ile tulianza on 30th tuliweza kupata 2376 2376. Jana peke yake tulipata 2600 na 2608. Kwa hivyo by jana tukifunga siku tulikuwa tunaenda kufunga na 5000. Tukiendelea na huo moyo wa kujitolea na watu kuja kujiandikisha, nadhani tutaweza kufikia lile lengo tuko nalo la 40% ya 88000 kwa hizi siku 30. Akigweta kauga namba iji yongerekete ni egeria ria IBC kuleta center na machini cia guciandikithia akue amwe na antu babethi guciumiria kwa wingi. Tumeweza kudeploy kit 165 kit entire county, na tutakuwa na kit kwa wards, tuko na kit kwa constituency office, tuko na kit kwa mashule na selected colleges ambayo itakuwa ki-revolve, na pia tuko na kit kwa huduma center. So saa hii hakuna mtu anafaa kusema hataweza kupatikana kwa sababu zile kits tumeweka hapo mashinani zimefunguliwa, tunaziita open kits. Pahali popote utapata kit, hata kama umetoka Bungoma ama umetoka pahali popote, unaweza enda hapo na unajisajili na yule kalani ataweza kukuweka kule unataka Lakini ningetaka kushukuru wajenzi ama youth wa Meru kwa sababu tangu 27th last month tumepata namba kubwa, unaona wanakuja na wanajitokeza bila kuletwa na mtu yeyote. Kugea mbicha yongwa ya wandikithia bubu nitukinyire center mwanya mwanya ya wandi ya Kiguchwa Tigania East, kiri center ya Kiguchwa, Misi Mikuru na Ntula ya Kiolo. Na aria kariba ciumiritie bamwe na muthuro jwa utongeria buria burio. Turia kariba Kiguchwa na batu antu bara Kiguchwa ibwo nuntu tukwira anabana kaiba turia boya boya kura. Nuntu bwa tongoria bara tothurire babae bena imenchu na iba kwenda yani thai tubanenkera ichanuri bia turingi tutibanenkera ende batu bara tukwenda turiwa antu iba chumirie na inya buru na bugeta na mashinani boya kura na baba nake nuntu bakwithira batwe utongoria bura butibui itukwenda oburita mwage na yu na kirindu kimbithi ikiendekithia bangi guciumiria na kuthukia kura. Ni sisi tunakuja kubadilisha uongozi huko ndani saa hii. Tutemea kwa itakwenda kuchange uongozi but tutakwenda kuyokia kura. So injukumu yetu tuinde tujitokeze tuyokie kura. Nkiripoti la Weru TV kuma Tigania, Beta Brian Kibathi. Lakini kuna timbunge ya kaunti ya Meru nereketie gukurukia musonda yo kuthira mpithukiro cha maitha ira ikoneka kwingia ontuku igakia kile musonda yone ndio rio kunia ng'ombe kadhetune kama Meru akalazimika kwewa lessons ni abidha munene orimi Meru nkurukia MCAs by bongerete bakageria ne bagekira becha kenda gwikira ndithi ya tracker check nandi kenda nende kuroburu na wamba bwachio. Nyawe mthi mbunge kaunti Meru ibaumbite kwigua bakiariria rwaria rwegeni na bura bomba kuwa betetheria wamba bwandithi bura butabarikitie bunene ntere cha nyambene na arabajite na mantu mairi maraba kuwa thirikari kaunti Meru gokeke marutha matetheria anene gukandana na wambobu kinya kithira security na national government
katukwa kinya batu twe county twina ara tombeke hukumira kidogo at least ngenda tomba ni gutethia antu betu twaterete bona security kwana kemushone tukara yo tukuga waziri wa agriculture babwithie policy baturetere tukulukie kenda gutwika ndithi chonthire kuma county ringi yukuma Meru no mwanka bakuluka through chief officer wa agriculture kenda bomba ni kwa baromba license ki chief officer wa agriculture kenda to meage ito ba kana ito bata na kenda to menya ngambi ichi yao na NHB bao kenda kwetha kwina walifu tumba kwetha tukiomba ni kubathia ta tumenya ibao bahusika no ndu tupethagia budget yao ki county tukuwa ki budget ira tupethagia county no etetheria rethi kura chips ira cha gutrack ng'ombe so that now kinya kwethera muntu ena ng'ombe yana county to baikira chothe lakini nyang'ombe 10 igaikiro chip kandira ng'ombe chia ita at least ile igweta na githaka ene watu kamimbi ni chomba ni utrakwa ikoneka ina ile kagitani wakwe mzizi aba mono bakuma ndwanda ile chumbite kuikiringika ibaumbite kuwa bakiuba kwenda kumenya operation yethieta na mbere ikinyite ku na araba kuwa iba kuigwe kinya kula ntu baura gito operation yethieta na mbere wona bakenda kinya ntu baraba ijero ndithia chio na ntu kura kwa gutigiri bakorwa kinya wa operation ne kuthi na mbere ke mantu operation badu to kwenda gwetha tukiwa report imbibi kuendelea ito operation ile omba the security kana the people in charge bata atuira operation ile endelete ekinya kana na to kari kumanga pano Samburu na uro to operation ile endelea baka gwetha report ba to then ikona nyanga pano ro Samburu obona ro amiri operation in that area ndo batu to na operation ile kuendelea so itoko demand kinya kwirwa operation ile endelea namna gani still operation ile reo ituluzite antu bange mbwa around baile kana bathatu kuma operation yambiririe operation ikiendelea tote ku expect antu beto bakendelea okua mbue batweti operation akitu karie tukethira tuitie thirikari so tukaendelea wite compensation ya barabara thi bakaumia bena majera tukaendelea wite compensation ya barabara baurai anabo kenda baumba kuthoma na families cio ciendelea boya tukaendelea wite compensation ya ng'ombe ira ciaitire na itachoka kire guntu kurana kwari thi ba gikite kwira ndithia cio na arimi be no ibaumbite kuba bakiura bakarania boya gutikaumbe kuigwa yuka nkuja ni cinge cia rithi na arimi arithi babe yite ndene ya ntura ya ntubeto ya kiongo inkubaurie buru bedoro bare antu babea bedoro bare antu ba respect crops bedoro bare antu ba kumba kurianira na antu bara bethirite bantu antu beto kenda tugethore kwina ando ingi cia kuthugangia imera bia kuria antu bembo tu ba ithinene ya mpara ki reporter ndo cha weru mbeta wa John Thiga. Lakini kuna te wakili Mukaria Muriungi na ugete ula wari ngavana wa Meru Kaira Mwangaza na ula wari munini wa rais ndeguruni ya Kenya Rigathi Gachagua abakwa area Kenya tupaketha bainde bene indege sheria batitikirwa wakili Mukaria ugete ninga koti ya guchokia magambari kuyomba kubonokia kenda bakinyande bene nonto watho burio. Rigathi Gachagua wa RDP na Kawira Mwangaza wa ngavana wa Meru Boba Irebebe Ruobisi ne mbunge na ndibo mwankira thaiji bari na witikio na bethagira bakia thingati ba wirigiro ati bakethira bari ndebene siasa ne cha mwaka jwa ngirijire mirongo irina mugwanja. As long as you have not exhausted the mechanisms, the remedies available in law, you cannot be stopped from holding public office. So mimi nitakuwa kwa debe. Na nimwambia hata mama Kawira asijali, atakuwa kwa debe. It's no problem. She should not worry. Lakini ndienda kubalika ni onto bumwe. 2027. Pwete kana bwename. Uni Gachagua na Kawira kuga na we wakiri Mukaria Muriungi ariuga watho borugo keja kwe Ruobisi ne mbunge utiumba kurunga magiti kairika na kinya gutongeria obisi ya mwingi akiuga Boba Ireba unoka bakwa area mwingi bakethira barinde beno ntubure akuga butiumbikana no jola ukalika gwatuika ugwe riro thitangwa na criminal offense uguthekwa riro thekirwe wafandwa wigiote gikisira othekwa witanchera kinyoketha wapirite kisira ugamba winchera kire apirire othithiti. So as we speak right now, Gachagua, Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Kawira Mwangaza inchera bali kaba kugamba benchera ndene
already they have been found guilty and they're impeached. So they cannot own any public office. What office bomba owned in a public? Wakiri Muriungi aruga Kawira Mwangaza na Rigathi Gachagua bomba akikwithira barinde bene na njira ijiri na yambere tiga koti ya biru igatejanĩrio gambibwa koti ya iguru. No to be an appeal ilaba thithetie ke the court of appeal. Court of appeal ka change that decision ile thithirwo ni high court. Ilo bomba guchoka watuika that decision kwa reversed. But as we speak now, na decision ya court of appeal kethe thithitwe, then utigete bomba kulungama. Njira ingi Wakiri Muriungi aruga tiga baringi thro barina watho bwa kurungika kwe probisine watho bubu ejanini koti ya piru na akiuga monkira thaiji gute bubu ethirite bukinenkanirwa. Right of appeal bathithetie nyedantu ba confuse muno mantu jo bakiuga angalira wina appeal yenderete utiumba no urungame umba kurungama akigwa tuika kethera court of appeal ne yajalete stay kugatia ne longe kira mantu jara ya kuja impeachment now it stay agent. So as we speak when they are impeached now we impeach tiga decision we ka change the court of appeal ke report rand to shawero reakwari eto ne mutuge kare. Right, na nikumiro tukutha nindi tukiona kanya kakunoka indi tuchokera tuketha tuchokaira nindi na rono rwa mwanya rwegi nindi ukiripo itithia bangari bara nindi bethera baina ngari cha matatu ntere chati rumu chini munene yua Nairobi ukethero gita kuraya. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Inori tagainya ya ontuko gogo kurike mwiri gogo chancha murotu urone na kinyago kuthongo mire rojo rwaku. Lisha Milk nirionka iriariri na inya, iriariri theru, erigu kuongera inya, na ririthondekero oaja tumero. Kuma miundene yetu minuru ya miru, mwanka metheni ya gwakunja. Lisha Milk nirionka iriariri na inya, na riria omba gwetikia. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Keke, kabeja na kamutu wake? Kenda nje kwitherema nekara nice. Siri ne mutujo nice extra premium. Mutindi nyenye na kamusere. Inyaju tuenaju juambishori kuma nice rice millers moya. Moguri wa kinyandu kene eti ya motujua nice extra premium. Nkima ya motujua nice extra premium eja nampwe ena mushamujo mudhongi na nikweta kogwe na nje ku nutrients na shio shabatisha nice extra ngano itio mainya shiarara ne imboro na imure mutheri motu tujonge ne nice extra premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Watwekawe na kioria yende kithia kana no kwenda gwikira ode kuringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Nice na nice extra premium. Nandera ino mabati nenikita maguri obwega arageje 30 mat ekwendwa na shilingi 600 kuma shilingi 680 o mita na gauge 28 mat shilingi 680 kuma shilingi 820 o mita. Rhino mabati, do it best on top.
Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. I'm cooking pancakes. I love mandazi. Bread is my favorite. Donuts, mwah. Nurturing the world, one bite at a time. Yay! yetu sako nututu tongereti okairikiri wejeni bwa dividends mwaka juju aratuhejene na kiwango kia munganajo 19% na member deposit nayo iri 13%. Tonya yetu sako narua ugure shares na wikage muthido jwaku kenda wonaga maketha urakubatere niontu bwanteto nkuruki aranire na tukurukira 0724114444 kana uriongera rwanyiro turaro rya kwenagwe. Yetu sako, your success our pride. Kiwanda cha Duralong Mabati. Tuko na bidhaa mbalimbali kama vile Duralong Versatile, Duralong Roman Tile, Duralong California Tile, Duralong Texas Tile, Duralong Home Tile na Duralong Box Profile. Vyote vinapatikana kwa rangi tofauti na kwa bei nafuu kabisa. Pia tuna vifaa vya kuunda pala nyumba, yani roofing, kama vile roll tops, ridges na misumari. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0710-120-590 au 0110-581-292. Fanya oda yako leo, ufurahie ofa kubwa na ya kipekee ukinunua bidhaa zetu. Mabati ya Duralong ni imara na hudumu hata katika hali mbaya ya hewa. Tuna huduma ya usafirishaji wa haraka na wa kuaminika kote nchini. Masharti na vigezo kutumika. Duralong Mabati, your ultimate roofing partner. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana lelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na wakatika na kilaba ndvanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Bueno, tupokuthaitite na mbere kuhatanira nao nikindetho chetu tuchokerani ati nende kwa miaka kathomba nende stage ati room nitwireiye kene ya Meru na kumania kinyana ntu barabethera baikinyakwo amana yau nende tware thirikari ya Nairobi kwenda kumethamiria ngara nditiamukiri na njira inja bukireto gwa na morning kulani kuma kire antu barabethera baimitumaira mandike twandeto Antone Kathinyana aranite na kariba iguru ryo ritingwepo na kene gichunche kiambere kerono rurwa mwanya ukiri bwaitithia matatu tirum.
miaka mingi tukite stage nene ya Tiruma muji munene wa Nairobi ithiritwe ijikeneta stage ya Meru indi ndiye gwetalile kwinana ba county ya Meru tharakanithia mwena Embu balaba lutite wira gituoni kwa miaka mingi ndi asako mwanya jia matatu kwa miaka mingi etithia baba matatu ni balutite wira stage ya Tirum no Kiribo nene amuna kwithira batina mathina maingi aitha kwa miaka minini meri na bime bitukite Ukiribo boni bonekanite kuthina mbere kura na ugwa gutonyera etithia baba matatu Ukiribo bobo kiumanagina migambo ya thirikari ya Nairobi kuthina mbere kubathieteria atikaibia stage nene ya Tirum gatigati ka muji wa Nairobi na kumira ntere jiangara itagalila bogiteleka thithika likaba igathinani nene nguge kuthira na antu baingi barabagunikaga na matatu ino kwithirwa bakiangaika twithero no gwa bagwito town tutije tukeja gwito town na ndi biashara yu yethirwa yangara tene buno no antu bara baingi kwethwo beja Nairobi kugura into kana kuthithia manto jao tukabaita town na bakeja gwito town tukethirwa challenge na ndi ku reconnect na bokairi ko tuthamia rira ugite ga tuthami tuigerwa twaringe kana ntu mostly antu bara beja abo mtu baba inge kinyachiari paisi stage itirum ukeja riu utomi tathai skuru chingi totoma wanana mutiari naru atokoya twethera tirumu ikoingirwe twathamirwa ngara ukera mutiari ejera mwana ku stage mutiari bwa mbere stage ra itirum so au kwa ngara ma au ni challenge kejotegera stage ya gweta Meru ithereri mwaki Tirum kwa ya Tirum utaona ngia gweta Meru kwa utinjia safari either with an ngari jishatu kana with a Ken Silver unlike other prices keja kuthereja Western ugeta Afya Center ugeta Country Bus ugeta Lilwis ukona kubena stage nyingi so kurenya abiria ba visa challenge kwa ngari anto jare December mtu akethera nako na gweta Meru lakini utengari aja utu au niyo tuma antu baba katukia advantage mugambo jwa kubaibia katika muji wa Nairobi wambilo ni governor wa Kabere Mike Sonko na ona kethiro thirikari governor Sakaja itianirite mubango jo etithia baba baliuga gutejanirwe kula batejanirite amuna kwangaikwa ni thirikari county ya Nairobi ile gutunywa kwa iwanje bia gupark ngari kagita karabethi litobakiria parking ino ni muji abena ni ati thirikari no itina mibango mega nabo na kile miaka ejite kironda iki ya kuthamuga katika muji Nairobi kiaomba gusaulwa kaili nita kanzu Nairobi tulia kanzu Nairobi 3600 per month alafu utena parking nyangari nonto wira kwa wapa kangari on the street you are it is illegal leko utokari kwa kori ya parking iriko na parking no na ni raire thina side ya ngara ndera ndo kuma antu kwira ngai kura ngari sieta parking to atero ndera na ngirobu no bando turairwa parking uteo kairi na charges irio no tukuria parking thai uterega ukira cause actually thai kinya the tension is very high cause ukona na ndeba kwambirio twenga globe tukwengwa na as much as roji rora kurukite na antu rora ragite antu bado twena fia eu cause procedure bako utumira gutwinga cio ke parking siu no kira kinya thai na ndo iza rukira withera uteti room tukira wa drainages chikothithwa na utet drainages bado tukona chithithwa nao na ngire kuni ati nyuma ya mangabana kuoneka korea weteka maseneta aguchoke byoria guroria utumiri bombe cha mwingine ndi maseneta bawete bakarunge kambe cha mangabana barabateta weteka akiariria ne ndi ontubo seneta wa county Embu Alexander Mundigena ugite senate netikire twi katiba kunga mauri mangabana akibera no mwanka bachoke byoria guroria utumiri bombe cha mwingine. Nataka nishukuru sana aswa, nataka niseme ni asante kwa gavana wa Embu County Cecily Mutitu Mbarire, kwa sababu katika Kenya tuko county 47. Wakati kulitokea vita kidogo ya gavana na watu wa oversight na maseneta wale wengine, magavana wale wamepora mali ya watu, waliona njia ya kuexcuse
ya kupotea na wakasema watakanyanga pale, na wengine tuliona walienda Mombasa na wakaenda wakasema watakanyanga pale. Nataka niseme katika devolution, senators ni hapa house na iko na mandate katika sheria. Governor yoyote na serikali yake, either ni upande agriculture, ni upande ya barabara, pale kuko na vile tumepangwa. Kama sasa mimi ni vice chairperson wa agriculture na pia ni committee member wa LEPA, pia ni wa powers and privileges. Mambo ya audit before mwezi wa 3 budget ikuje iende itoe pesa, huwa mahesabu inafanywa, ndio auditor akikuja ground yaone makosa ile iko kidogo, na ndio maseneta wamekuwa akiita mangovernors. Na nataka kusema isipokuwa ni vile watu wako na uoga akukuangi mambo ya vita, kwa sababu auditor akiona makosa ile sisi kama maseneta hatuwezi ona, huwa wanaandika ripoti, na hiyo ripoti inapatiwa governor, na governor anapeleka submission yake ya kujitetea na kusema vile pesa imetumika ama imepotea na njia gani. Ndio hiyo mambo wakae chini, ndio hiyo pesa irundishwe ama aende parapara moja, kwa sababu mangavana wengi wamekula pesa. Nataka niwaambie, tuliona wengine wakikataa kukuja, na sheria inasema gavana yoyote akikataa kukuja mara ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, huwa anakuwa summoned. Ile komiti inaweza kumfaini kama 1500, na kama sio hivyo inaweza kwenda kwa Attorney General ama iende kwa security ama kwa CID ama kwa anti-corruption. Ndio ule governor ashukuru, kwa sababu anasimamia pesa ya umma. Anaweza pelekwa kotini ama pelekwa kwa ile kamati. Wale mangavana wako na shinda, wengine wamekataa, kama gavana wa Nairobi na pia gavana wa Tharaka Nithi. Na nataka niseme wewe gavana wa Tharaka Nithi, unaipisa sisi watu wa mlima, kwa sababu unavaa uende unjitetee na useme mahali vile umefanya kazi. Sio ni kama ni kitu kubwa. Kwa hivyo nataka niseme katika sheria, hata cabinet secretaries Wednesdays, kama kesho ni siku ya cabinet secretaries, na sheria inasema oversight ya senators ni hapa house, na ndio naonanga senator kwengi na budget ndio hawezi kuangalia ile kitu. Na mambo ya ajabu, mimi nalaumu mangovernors, kwa sababu wakati tunakaa chini tukitetea pesa ikuje katika counties, huwa wanataka kupigia sisi simu na tunaongea hii county yako iko, ni county yetu iko, tunakaa chini tunatetea ndio waweze kupata pesa, lakini havuta kupata pesa wanataka kunjifisha. Kwa hivyo nataka niseme governor yoyote ule atakosa kwenda kwa kamati yoyote, automatically mpaka atachukuliwa hatua kubwa na atapata shinda. Na hatua ya mwisho, kama security itakosa kumshukuriwa, ikifika June, kaunti nyingi ile itakuwa imetii ile kamati ya park ya mambo ya audit, automatically haitapata pesa na itakuwa ni njia ya kumaliza zile county. Kwa hivyo ningeomba cabinet secretary wowote awe siku ya Jumatano akipata barua, akipata statement ama swali, aende Wednesday. Na gavana yoyote akiitwa ni kamati yoyote aweze kwenda waongee na watafute kitu inaitwa dialogue. Huo ndio naweza kusema nikiwa senator wa Embu County. Rais William Ruto ruaina trimanite na kuruba maendeleo ya wanawake garone ya Nairobi aranende akira rais augete nagwe kirabunene utungira boy kurwaki anangerekana na AG wa Kenya na aria augete nwe na thomi na tiriti oburanto bakwedira bakitwana kya ugete kiko kyatebeire kinya ukiri ndigura Kenya nkuruki.